Habari za kutwa mtazamaji wa SKF TV na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa ya habari leo Mei 29, 2025. Kuna Mipendo Gurton na kusogezea matangazo yetu yanayorushwa live kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa mwaka huu umeandaliwa kwa ushirikiano mpana unaojumuisha wananchi, asasi za kiraia na wadau mbalimbali wa maendeleo, wa hatua iliyolenga kuhakikisha ilani inaakisi mahitaji halisi ya wananchi na dira ya maendeleo ya kitaifa kwa ujumla. Akizungumza katika mkutano mkuu wa chama hicho uliofanyika Mei 29, 2025 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, Rais Samia amesisitiza kuwa ilani hiyo mpya si ya chama pekee bali ni ya Watanzania wote. Kwenye ratiba ya mkutano huu, ajenda kuu tutakayojadili kuanzia leo, kuangalia yaliyomo kwenye ilani tunayokwenda kuinadi kwa wananchi katika uchaguzi ujao. Itakumbukwa kuwa katika kutekeleza jukumu lake la kikatiba lililoainishwa chini ya ibara 103 kifungu kidogo cha 4 ya Katiba ya Chama cha Mapinduzi, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa katika kikao chake kilichofanyika Dodoma tarehe 10 Machi mwaka huu, pamoja na mambo mengine, ilipokea na kuthibitisha ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka huu. Hivyo basi kesho tutafanya uzinduzi wa ilani tutakayokwenda kuinadi kwa wananchi ili watupe imani na ridhaa ya kuturudisha kuendelea serikalini katika kipindi kingine cha miaka 5. CCM oyee! Niwahakikishie kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu hii tunayokwenda nayo imeandaliwa kwa weledi mkubwa, vile imeandaliwa na kuwashirikisha wananchi wenyewe, asasi za kiraia, taasisi za elimu ya juu na wadau wengine wengi kutoka makundi mbalimbali ya kijamii. Aidha, ilani yetu imeainisha vipaumbele vya chama ambavyo muda utakapowadia vitawekwa bayana hapa. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kama mnavyofahamu, ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2025 ile iliyopita tunayomalizia iliakisi kipindi cha kwanza cha miaka 5 utekelezaji wa mwelekeo wa sera za CCM katika kipindi cha miaka 2020-2030. Hivyo ilani ya uchaguzi mkuu ya mwaka huu 2025 inaakisi kipindi cha pili na cha mwisho cha utekelezaji wa mwelekeo wa sera za CCM katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2030. Hivyo kabla hatujaendelea mbele, tumeona ni muhimu kabla hatujaiwasilisha ilani hii kwenu, tumeona ni muhimu tufanye tena mapitio ya utekelezaji wa ilani iliyopita kwa miaka 5, na ndiyo kazi tutakayoifanya leo, na kesho tutawasilisha ilani hii tunayokwenda nayo ina vitu gani ndani na tutaizindua rasmi. Matarajio yangu ni kuwa baada ya kupokea taarifa za serikali za utekelezaji wa ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020-2025 pamoja na uzinduzi rasmi wa ilani ya uchaguzi mkuu hii mpya, wajumbe wote wa mkutano mkuu huu kwa pamoja tutabeba jukumu la kuifikisha na kuitangaza ilani kwa wananchi wakati utakapofika. Jukumu hili litakuwa sambamba na kuyatangaza kwa wananchi mafanikio yaliyofikiwa na CCM katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka tunayoimalizia. Waheshimiwa viongozi na ndugu wajumbe, katika kuendelea na jitihada za kukijenga Chama cha Mapinduzi, nitumie fursa hii kuwajulisha kwamba jana tarehe 28 Mei 2025 kwa niaba yenu wanachama wenzangu nilipata fursa ya kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa jengo la ofisi za makao makuu ya chama chetu itakayojengwa katika mtaa wa Salimini hapa Dodoma. Hatua hii inaashiria kuanza rasmi kwa ujenzi wa jengo hilo la ghorofa 5
utakalotumia mifumo na teknolojia ya kisasa. Jengo hilo linatarajiwa kukamilika mapema mwaka 2027 ili tulifungue wakati tukisherehekea miaka 50 tangu kuundwa kwa Chama cha Mapinduzi. Ujio wa madaktari bingwa wa Mama Samia katika hospitali ya wilaya ya Mbozi Viwawa unatajwa kuchangia kuboresha huduma za upasuaji kwa wajawazito. Na hata tumeona kwa siku hizi ambazo tupo, kwa kiasi ambacho walikuwa wanakusanya kwa hospitali ilikuwa ni takriban milioni 2 kwa siku, lakini kwa siku hizi tulizokaa tumeona kila siku kulikuwa na ongezeko hadi la milioni 4 na 500 zinaweza kukusanya kwa siku. Kwa hivyo vyote kwa pamoja kupitia programu hii ya madaktari bingwa wa Mama Samia vitaenda kuboresha huduma za afya, ikiwemo kufanyika katika level hii ya wilaya, lakini pia kujengea uwezo hospitali kuweza kununua vifaa tiba na madawa kutokana na makusanyo yanayoongezeka ili kuendelea kutoa huduma bora zaidi. Kwa kila kliniki tunapokea wagonjwa kwa siku wasiopungua 40, ila ni kati ya 40 mpaka 60 kwa kila kliniki moja kwa seti hii ya madaktari bingwa 7. Kwa hospitali yetu ya Viwawa, asilimia kubwa ya wagonjwa tunaowapata, zaidi ya 70% ni wamama wajawazito na watoto wao wachanga. Kwa hiyo kwa sasa hatuna kabisa daktari bingwa. Kwa hiyo kwa hizi idara mbili, hasa za mama wajawazito pamoja na watoto, zina umuhimu mkubwa sana wa kuwa na daktari bingwa. Kwanza nasikia vizuri kwa sababu kwanza nilikuwa wa kwanza kufanyiwa mpano. Aendelee tu kuleta madaktari wengine wa wengi zaidi, maana kina mama tunajitahidi kwa kweli, tunajituma kuzaa. Na siku ya jana tu tumetoa huduma kwa kujifungua wagonjwa 14, ambapo kati ya wagonjwa hao wagonjwa 5 wamejifungua kwa njia ya operation na waliobaki wamejifungua kwa njia ya kawaida, au wajawazito 2 kati ya 5 walijifungua kwa msaada wa madaktari wetu ambao wako hapa kwa hospitali ya wilaya. Lakini hiyo ni baada ya kupata maelekezo na mafunzo usimamizi wa madaktari bingwa ambao walikuwa wametoa mafunzo tangu siku ya Jumatatu. Kwa hiyo sisi shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kutuma timu hii ya wataalamu, wabobezi, mabingwa ambao tunategemea baada ya kuondoka kwao itakuwa chachu ya utoaji wa huduma bora za kujifungua na huduma nyingine kwa hospitali ya wilaya ya Mbozi. Na waziri wa maji na mbunge wa jimbo la Pangani mkoani Tanga ambaye pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Juma Aweso amebainisha kuwa serikali ya awamu ya 6 imetekeleza kikamilifu ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 kwa kuhakikisha upatikanaji wa maji unakuwa na kwa uhakika kote nchini kupitia kampeni zake mbalimbali ikiwemo ya kumtua mama ndoo kichwani. Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi ambayo ameifanya wala hauna sababu ya kumulika na tochi. Ni kazi yenye kuonekana. Alipoingia madarakani hasa katika eneo la maji alisema ya kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa anoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama, na ndipo akaasisi ile kauli mbiu ya kumtua mwanamama ndoo kichwani. Na amenipa maelekezo na akanipa mimi waziri wa maji, nikimzingua atanizingua, lakini nashukuru nchi yetu ya Tanzania na takribani vijiji 12,318. Sasa hivi tumeshafika vijiji zaidi ya 10,500 na kubakisha vijiji vichache sana. Kwa hiyo mkakati wetu kwamba ametununulia magari ya uchimbaji visima na kila mkoa. Tumeanzisha programu ya visima 900, tumeanza phase 1 na amini tukaenda na phase 2, vijiji vyote vya Tanzania vitapata huduma maji safi na salama. Lakini kwa sasa tuna hali ya upatikanaji wa maji vijijini 83% na 91.6 mijini. Kwa hiyo kwa upande wa upimaji wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais amefanikiwa kwa kiwango kikubwa, na hata ukiangalia katika bajeti yetu ya Wizara ya Maji mwaka huu ni tumeongezewa fedha. Miaka yote ilikuwa milioni 600, milioni 500, lakini sasa hivi tunakwenda kwenye trilioni 1. Kwa hiyo amedhamiria kwa dhati kwamba hili swala lazima la maji kama changamoto kulimaliza kabisa na kuhakikisha Watanzania waishio vijijini na mjini wanapata huduma maji safi na salama. Namshukuru Mungu, moja ya changamoto kubwa kwa jimbo ilikuwa ni barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo na daraja. Zote ahadi zake amezikamilisha, kwa hiyo sisi hatumdai, hana deni, sisi yeye ndo anaotudai. Mimi kwangu ninachotaka kuambia Watanzania, kuwa na rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni baraka. Kwa sababu hakuna hata mmoja asifahamu ukirudi miaka 10 nyuma swala la maji nchi ya Tanzania lilivyokuwa ni changamoto. Bajeti ya maji kupita katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa ni mtihani mkubwa. Miradi ya maji ilikuwa ikijengwa, mradi wa maji unatoa maji yakienda kiongozi, ukiondoka unaondoka nayo. Lakini leo kupitia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tumepata mafanikio mengi.
miradi ambayo ilikuwa na changamoto kwa sababu ya ufinyu wa budget. Kwa mfano ukenda kule Serengeti, mradi wa Mugumu tangu miaka ya 70 amekamilisha yeye. Miradi iliyokuwa chefu ambayo ilijengwa haitoi maji, ikiwemo mradi wa Same Mwanga, zaidi ya miradi 177 yote amekamilisha. Tumepata mafanikio mengi. Ukiangalia katika miradi hii ya P4R duniani, nchi yetu ya Tanzania inaongoza huu mwaka wa pili mfululizo, na nchi mbalimbali zinakuja kujifunza. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais katika wiki ya maji alipewa tunzo ya Afrika na kumuomba kwa yeye ndio awe balozi hasa katika swala la kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Amefanya kazi kubwa nzuri Tanzania, sasa anavuka mipaka nje ya nchi. Lakini pia kufanya mageuzi hasa katika swala la prepaid meter. Tumeona watu walikuwa wanalalamika swala la ubambikiaji wa bili la maji, ameelekeza kwamba twende katika prepaid meter, kwamba mtu analipa kabla ya matumizi ili kuondokana na malalamiko hayana ulazima. Na sasa hivi mkakati wake ni kuhakikisha kwamba Wizara ya Maji sio wizara tu ya kutumia maji ya kunywa, kwamba tutumie rasilimali zetu ambazo tulizopewa kwa maana ya maziwa na mito mikubwa ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na national grid kama ya umeme, kwamba tunatoa maji ya Ziwa Victoria yanafika Dodoma, tunatoa maji ya Ziwa Tanganyika yanafika Rukwa, yanakwenda mpaka Katavi mpaka Kigoma. Nini maana yake? Ili tuweze kuunganisha na kuhakikisha Watanzania wanapata huduma maji safi. Kenda huku Mtwara tuna mto Ruvuma utumike, lakini tuna mto Rufiji utumike kuhakikisha kwamba wana Dar es Salaam na maeneo mengine wanapata huduma maji safi na salama. Kwa hiyo binafsi nikiwa kama kiongozi na nimepewa dhamana katika wizara hii ya maji, nafarijika support na msaada na jitihada kubwa ambazo Mheshimiwa Rais alizotupa kuhakikisha kwamba swala la maji na dhamira yake ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika kwa dhati. Vile vile mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kwa kiwango kikubwa katika mkoa huo. Ndiyo yale yanayoonyeshwa katika dira, ilani nayo inachukua ili kuweza kuyatekeleza. Kwanza ni shukuru sana kwamba ilani ambayo inapita, ambayo imenadiwa mwaka 2020 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam imetekelezwa kwa ukubwa sana. Ilitaja itafanya kazi ya mabarabara, kazi ya sekta afya, sekta ya elimu, sekta mawasiliano, sekta miundombinu, na zote hizi zimetekelezwa kwa ufanisi mkubwa sana. Kidogo tunachoweza kukizungumza hapa ni kwamba leo ukija Dar es Salaam utaona barabara nyingi zimefukuliwa na zinatengenezwa. Zile barabara za mwendokasi zilielezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Leo kuna ile barabara ya Ohio kuja Moroko Mwenge kwenda moja kwa moja basi haya kule Bunju, zaidi ya kilomita 29.5 zinatekelezwa kwa zaidi ya bilioni 300. Lakini leo tena ukija pale barabara hii inayokwenda airport ni kilomita 23.3 inajengwa kwa bilioni 231. Barabara ile sasa iko mwishoni kukamilika, na ukienda kule mwishoni barabara inayokwenda Mbagala ni barabara ile Kilwa Road imekamilika na imetengenezwa kwa bilioni 217. Hii ni mfano mdogo sana katika ule utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ambayo leo tunaimalizia. Lakini kwenye sekta ya elimu ukija utakuta mashule ya msingi na sekondari yanabomolewa na kuanza kujengwa kwa njia ya magorofa. Ni shule nyingi sana zimejengwa sasa kwa njia za magorofa, na tumepokea zaidi ya bilioni 50 kwa kipindi kifupi sana ambazo zinafanya kazi kwa ajili ya kuboresha sekta ya elimu. Lakini katika sekta ya afya ni ukweli usiopingika kwamba miaka yote, kwa mfano hospitali ya Ocean Road tulikuwa tuna kifaa kinachoweza kudiagnosis, kupima tunasema kansa kwenye primary stage. Mara nyingi sana wengi tumekuja kuikuta kansa, unagunduka na kansa baadaye sana. Lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi ilisema itaboresha sekta afya. Nini imefanya? Kimenunuliwa kifaa kikubwa sana kinaitwa PET CT scan ambacho kinauzwa zaidi ya mabilioni kwa ajili ya kuhudumia na kupima afya za wanadamu. Hiyo ni hospitali moja ya Ocean Road. Sijafika JKCI, sijafika Moi, sijafika Muhimbili, sijafika mahospitali mengine yote pale Dar es Salaam kama vile Temeke, kama vile Mwananyamala na kama vile hospitali nyinginezo ambazo zinabeba taswira na sura ya mkoa kama ikiwemo Amana. Kwa hiyo naweza kuhitimisha kwa kusema ilani iliyopita imefanya mambo makubwa na yametekelezwa na serikali. Kwenye sekta ya umeme Dar es Salaam, mtakumbuka leo sisi watu walioingiziwa umeme Dar es Salaam ni 1,163,000. Hao wote ndio wameingizwa umeme, kwa maana ni umeme wa domestic use. Lakini consumption yetu sisi ya megawatt ni megawatt 600 karibu na 86 kwa mkoa wa Dar es Salaam. Hivi ninavyowaambieni tatizo kubwa lilikuwa ni katika kwa umeme,
ambayo ilikuwa ni kwa sababu ya njia mbovu za kusambazia umeme. Mtakumbuka kwamba umeme una mambo makubwa matatu. Una sehemu ya generation, una sehemu ya transmission na una sehemu ya distribution. Kwa hiyo Dar es Salaam tuna miradi mikubwa ya kufanya distribution ya umeme. Sambamba na hilo pia tuna miradi mikubwa ya kufanya distribution ya maji. Kuna matenki makubwa yamekamilika, likiwemo tenki la Bangulo ambalo limejengwa likiwa na lita nyingi sana kwa zaidi ya bilioni 34. Hii ni ilani ambayo imetekelezwa na serikali. Sasa mimi kwa kuwa ni mkuu wa mkoa, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kusimamia vizuri mapato ya taifa letu ili yaweze kuakisi maendeleo ya watu. Kwa hiyo nakiri kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ambayo kwa upande wa pili Chama cha Mapinduzi kinamshukuru sana. Na mimi kama pia mwanachama wa Mapinduzi ninamshukuru sana kwa sababu amesimamia na kuratibu haya mambo kwenda vizuri. Na nikitamatisha habari hizi za kitaifa, mtazamaji wa SKF TV, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na kumweleza Waziri Mkuu wa Japani Ishiba Shigeru kuwa pamoja na miradi mingine inayotekelezwa nchini Japani kupitia JICA iangalie uwezekano kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kufanya ukarabati mkubwa wa barabara ya Morogoro Dodoma na barabara ya Kibiti Lindi ambazo zimeharibiwa kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchini. Leo tulipokuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuhakikishia kwamba mpango wao mkakati wa kuungana pamoja na serikali yetu katika kufanya maboresho ya miradi mbalimbali ndani ya Tanzania inaendelea, na ametuhakikishia kwamba JICA kama taasisi itaendelea kufanya kazi kupitia ubalozi wa Japani nchini Tanzania kuainisha maeneo yenye uhitaji mkubwa ili tukae pamoja na serikali tuweze kuona namna tutakavyotekeleza miradi hiyo. Waziri Mkuu wa hapa Japani ameridhia na amemwagiza balozi wake kufanya kazi na serikali kupitia miradi ya kimkakati ambayo inahitajika. Kwa sasa tumemjulisha kwamba tunalo tatizo la barabara zetu kutokana na mvua nyingi. Huko liko azimio la awali kabisa la kukarabati barabara kutoka Morogoro kwenda Dodoma, na serikali ya Japani ilichukua hilo. Kwetu tumewakumbushia leo watekeleze mradi huo, lakini tumeingiza barabara mpya ya kutoka Kibiti kwenda Lindi ambayo imeharibika kwa kilomita zote, na Mheshimiwa Waziri Mkuu amekubali kuchukua barabara hiyo na amemwagiza Mheshimiwa balozi aende akaikague, alafu watu wa JICA nao wakaikague ili serikali ifanye maamuzi ya kutunga mkono serikali yetu katika kukarabati barabara zilizoharibika baada ya mvua kubwa kuharibu barabara hizo. Kufikia hapo sina la ziada katika habari za kitaifa. Niungane na mwenzangu Pantaleo Lugisha akitupitisha duniani leo katika habari za kimataifa kunani. Kiongozi wa upinzani nchini Misri Ahmed Ali Tantawi ameachiwa huru baada ya kutumikia kifungo cha mwaka mmoja kwa kuvunja sheria za uchaguzi. Alikuwa mpinzani pekee aliyekuwa tishio kwa Rais Abdel Fattah al-Sisi katika uchaguzi wa mwaka 2023, lakini aliondolewa kwa madai ya kukosa uungwaji mkono. Mwaka 2024 yeye na wasaidizi wake 22 walihukumiwa kwa kusambaza fomu zisizoruhusiwa za mgombea urais. Al-Sisi alichukua uongozi wa nchi hiyo baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliyomondoa Mohamed Morsi mwaka 2013. Watu 4 wamepoteza maisha wakiwa katika harakati za kutafuta msaada wa chakula kwenye gara la Umoja wa Mataifa huko Gaza. Tukio hilo lilijiri katikati ya msongamano na taharuki kubwa. Siku moja kabla, mtu mmoja aliuawa na wengine 48 kujeruhiwa kwenye kituo kingine cha msaada kilichoungwa mkono na Israel na Marekani. Wakati huo huo, Israel imethibitisha kuuawa kwa Mohamed Sinwar, kaka wa Yahya Sinwar wa Hamas, katika shambulio la anga. Pia Israel imefanya mashambulizi Yemen na kuharibu ndege inayodaiwa kutumiwa na waasi wa Kihouthi, jambo linaloashiria kupanuka kwa mgogoro nje ya Gaza. Mjumbe wa Marekani Steve Witkoff amewasilisha mpango wa kusitisha mapigano kwa siku 60 Gaza, ikiwa ni pamoja na kuachiwa kwa mateka 10 wa Israel walioko mikononi mwa Hamas. Mpango huo pia unataka Hamas ikabidhi miili ya mateka 18 waliokufa, huku Israel ikitarajiwa kuachilia wafungwa wa Palestina. Katika kipindi hicho cha utulivu, kumependekezwa kufanyika mazungumzo ya amani na misaada irejeshwe chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa. China imelaani hatua za Marekani chini ya utawala wa Donald
Donald Trump kuvuta visa za wanafunzi wa China, ikitaja kuwa hiyo ni ubaguzi wa kisiasa. Marekani imeamua kuondoa fursa za wanafunzi hao kuomba visa, hatua ambayo China imeikosoa vikali kupitia msemaji Mao Ning. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema ukaguzi wa visa utaimarishwa kwa wanafunzi wote kutoka China na Hong Kong kufuatia maandamano yanayoendelea vyuoni Marekani. Shukrani sana Pantaleo katika habari hizo za kimataifa, na wewe pia mtazamaji nikushukuru sana kutenga muda wako wa thamani kutazama habari jioni ya leo. Ulikopo na Mipendo Gotson kwa niaba ya wale walioshiriki kwa matangazo haya, na kutakie jioni njema.